wao ni miongoni mwa watangazaji waliokuwa na host hapa katika huduma ya mahubiri ya mfalme wa amani anakuja upesi hapa katika viwanja vya Sabasaba hapa wilayani Magu. Kama unavyotazama kwa mbali huko, wamejaa na tabasamu na siku ya leo ndipo tunaaga hivyo. Neno moja tu kwa watazamaji, mnawaambia nini? Kianza na wewe, unaitwa nani? Na kwa majina naitwa Nadania. Mm-hmm. Napenda kuambia watazamaji wengi tunawapenda, tunawajali. Mungu awabariki kwa kuwa pamoja na sisi. Kwako kaka. Mimi niwaambie karibuni sana katika mahubiri haya na naendelea, kwani kanisa sio hili tu, na uwezeshaji wa mahubiri haya sio hawa tu. Makanisa mengine pia yataendelea. Nizidi kualika wote wanaonitazama na wanaotutazama, karibuni tena na Mungu atabariki. Ndio, kwako. Kwa majina ninaitwa Isaac Yohana. Nipende kuwashukuru watazamaji wote mliotufuatilia tangu mwanzo hadi tumeweza kufikia tamati ya vipindi vyetu. Lakini pia nipende kuambia kwamba mwapo na mikutano kama hii, mwaweza kutuita pia kwa ajili ya kuonyesha karama ambazo Mungu ametupatia. Ya, kwa kweli mna karama nzuri. Kwako, nimesikia ni mchungaji. Na huko vizuri. Pengine ni mara ya kwanza umepanda jukwani hapo, umejisikiaje? Nimejisikia vizuri sana, nimepata confidence wanasema Waswahili. Na nipende tukuambia kwamba karibuni kwa siku nyingine katika mikutano kama hii, tuzidi kubarikiwa. Kwa kweli tumebarikiwa sana katika mikutano hii. Wale ambao wamehudhuria wamejifunza kitu. Kwako bwana kaka. Kwa majina nafahamika kama Daniel Ezra Dimonge. Tumekuwa na mikutano ya ajabu sana. Ndio, ya ajabu kivipi? Kwamba Mungu amezidi kututumia na amezidi kuwatumia watu wake ambao amewatumia katika kibweta hiki. Tumekuwa na mikutano mizuri sana. Watu wamebarikiwa sana. Neno moja tu kwa watazamaji. Neno moja ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wote. Kama kauli mbili ilivyokuwa, mfalme wa amani anakuja upesi. Mstari anakuja upesi. Kwako dada, presenter kike. Kwa majina anaitwa Jacqueline Baraka. Na tumebarikiwa sana na mkutano huu, na tumezidi kuwashauri pia wale wote ambao na rumanga katika nyumba yao wakifuatilia na kuangalia. Wakiangalia chaneli gani sasa? Chaneli kubwa kabisa, ni zote ambayo unaweza kupata huduma zote. Mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi cha Matendo ya Kanisa Star Region. Haya, tunamalizana na bonge mkubwa huyo. Hebu usogee hapa. Sogea hapa tu. Nimeshafika. Hebu tuambie jina lako, unaitwa nani na umehusikaje katika tano hili? Naitwa Emmanuel Jeremia. Nimehusika kama MC katika kutano hili. Wow. Na nimebarikiwa pia kwa kazi hii niliyokuwa naifanya. Ndio. Na nimebarikiwa pia na uwepo wa watu waliokuwa kuhudhuria katika mkutano huu. Sasa, pengine sasa kwa wote, hebu tuambie watazamaji sasa kwa ujumla sasa kwamba usikose kufuatilia kipindi cha Matendo ya Kanisa Star Region. Twende. Usikose kufuatilia kipindi cha Matendo ya Kanisa Star Region. Bye. Asante.